Rugano rwa Doris Kawira kuma Meru niruo turamurika omuthi tafarira ine ya jera ine shito are jera ine nene ya tumia ya rangata kuko Nairobi. Oyo aninete miaka ikomi jera. Nimetoka saidi za Meru. Kukuja huku nilikuja 012. Pia nilishikwa. Nilishikiwa kwetu Meru. Nikasafirishwa mpaka Mombasa. Huku nimekaa, huu ni mwaka wangu wa 10. Hapa bado nilikuwa nimeshikiwa Meru. Nikasafirishwa mpaka Mombasa. Nikafanyia kesi Mombasa na nikafungiwa Mombasa. Nimekaa Mombasa. Hapa sijakuja kitambo. Hapa nimekuja mwezi wa 9. Ya nimekuja hapa hivi. Oyo athitangĩirwo ihĩtia rĩa kũraga mũndũ. No acokire gwĩtetera na kuga ndendaga kũraga. Nilifungwa kifungo ya miaka 12 na nilifanya kesi ikiwa kesi ya mauaji na baadaye ikashuka mwisho nikiwa judgment ikakuwa manslaughter. Nikafungwa na manslaughter miaka 12. Arauga utoro wa jela uthiete na mbere na kumuritohera. Miaka 10 kukaa jela si rahisi, ni ngumu sana. Na ni ngumu kwa mtu ambaye hakufikiria kutenda ama halitenda na kutarajia. Inakuwa ngumu sana kwa sababu wewe mwenyewe ukikaa hivi hauamini. Kwanza especially kesi ya kuua, kama umeua mtu na uliua bila kujua ama hukutarajia kitu kama hiyo inaweza kukufanyikia katika maisha yako, inakuwa jela ni ngumu. Kitambo hicho ukubaliane na ile kifungo, unakuwa unapitia wakati mgumu. Ugumu unakuja kwa sababu hauna freedom, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kama mimi mahali nilipo kutoka nishikwe, sijawahi muona mtoto wangu. Na nilimwacha, niko na mtoto mmoja, nilimwacha. Sijawahi muona, hiyo ndio kitu kimoja inanipatianga stress sana. Kitu ya pili inanipa stress nyingine, kutoka nishikwe, wazazi wangu walishikwa na magonjwa. Naona. Yaani walistuka, kama mamungu alistuka sana. Paka ikawa ameshikwa na pressure, ameshikwa na depression. Jela kitu ilishanifanyikia, nikastuka na nikaona kama sitatoboa kifungo. Nilishikwa na pressure, nikashindwa kugeuza shingo. Shingo yangu ikasimama na mimi nilikuwa sijui kama ni pressure. Sababu ile maisha napitia, sikufanya kitu kwa sababu sikutaka hata kuambia wazazi. Hata nikipata shida hapa jela sipendi kuambia, kwa sababu wale wazazi wangu ni roho mbili na mimi ni roho moja. Kwa hivyo afadhali niumie mimi peke yangu huko kuliko niwaambie shida zangu hapa, wakae wakiwa na stress kule nyumbani. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩake gĩa kũingĩra njera thutha wa kuma kwao mwena wa Meru na gũthiĩ Mombatha. Mimi Mombasa nilikuwa mwanabiashara, ilikuwa nauza nguo za watoto za mtumba. Ilikuwa nafanya hiyo biashara, ndio ilikuwa nauza mtumba huko Kongoea Mombasa. Safari yangu ya kuingia jela, nilikuwa nimeolewa, nilikuwa na bwana na mtoto mmoja. Alafu ikakuwa 010 tukakosana na yeye. Mimi nikaseparate na yeye, nikakaa maisha yangu, nikaenda kutafuta maisha yangu na nikamwacha pia yeye anaendelea na maisha yake. Kĩhiko kĩao kĩagĩa na thĩna, macokire gũtwarana nginya igoti-inĩ nĩguo kũmenyekane ũrĩa mwana ekũrerwo. Katika ile harakati ya kukaa kila mtu maisha yake, si mimi nilikuwa nakaa na mtoto wangu. Lakini mara mingi ananipigia simu, ananisumbua, anataka ule mtoto, unaona. Za zingine tunaweza kutana, akanipokonya, unaona, akaenda na yeye. Na mimi sitaki akae na yeye. Sasa mimi nikaamua kumpeleka kwa watoto. Kampeleka kwa Fida pale Mombasa. Tukaenda, tukaelewana, atachukua mtoto, mimi ndio nitakaa na mtoto. Mpaka wakati mtoto atafikisha miaka 18. Na tukaelewana ya kwamba yeye ndiye atasomesha huyo mtoto
Na mimi nika pia tukagawanya yani mahitaji ya mtoto kila mtu penye ataangalia mtoto, si ndio? Tukakaa hivyo mwaka wa 010 011, kila mtu anakaa maisha yake, hakuna mtu anakaa pamoja na mwenzake. Yeye ako na maisha yake na mimi niko na maisha yangu. Mtoto ako pande? Mtoto ni mimi ndio niko na yeye. Wakati tukiachana alikuwa 1 year. Na huu wakati nimekuja kuingia jela alikuwa na 3 years. Katika hiyo harakati tukakaa, tumeelewana kule kwa watoto vile tutayaishi, ule vile tutaangalia mtoto. Yeye ameambiwa vile ataangalia mtoto, mimi pia nimeambiwa vile nitaangalia mtoto, kila mtu amepewa barua yake. Tukaishi 010, 011, 012 mtoto akafika kwenda shule. Gero ya uragani wametafaniria tia hihi. Ikiwa tarehe 10, 012 akanipigia simu asubuhi. Akanambia mtoto amefikia kwenda shule na nitakuja kesho tumpeleke shule. Kama kweli akakuja, kanipigia simu akaniambia niko mahali fulani, ajui mahali naishi, niko mahali fulani, njoo na mtoto tumpeleke shule. Mimi nikaenda na mtoto wangu, nilikuwa niko kazini, nikaacha mama mwingine hapa akiniangalilia, mimi nikaenda. Kwenda nilimpata wako na mwanamke mwingine. Huyo mwanamke ako ndani ya gari yake, amepaki gari hapo kando ya shule. Mwanamke ako ndani ya gari na yeye akashuka. Aliponiona akashuka. Akazunguka mahali, akazunguka gari akakuja pande ile nilikuwa. Tulipokuwa tunaongea hatukuelewana katika kupeleka mtoto shule. Kwa sababu ile shule alikuwa anataka kupeleka mtoto sikupenda. Pale ndo tukawa hatuelewani. Tunaongea vizuri lakini maongezi yake na yangu hayaelewani. Sasa ikakuwa akaniambia, sasa kama umekataa mtoto aende shule itabidi nimchukue mimi nikakae na yeye nimpeleke shule nayotaka. Nikamwambia mtoto wangu bado ni mdogo na uwezi kuenda na yeye. Katika ile harakati tukiongea, kule mwanamke akashuka kwa gari. Pale ndani ya gari alikuwa anakula maembe, apple, mango alikuwa anakula pale ndani ya gari na alikuwa na kisu. Aliposikiza, kwa sababu mahali tunaongea anasikia vile tunaongea, tumesimama tu hapo kwa kioo, anasikia venye tunaongea. Aliposikia venye tunaongea akasikia tuelewani, akatoka ndani ya gari na ile kisu na akaniambia kwamba niache kumsumbua bwanake, nitafute bwana mwingine apeleke mtoto shule. Hapo ndio ilitokea fujo, kwa sababu ile kisu alikuwa nayo alikuwa anataka kunidunga nayo. Na kusema ile ukweli, nashukuru Mungu sababu sikukufa, na si eti pia nafurahia sababu alikufa, kwa sababu mimi sijui nguvu ilitoka wapi. Katika ile harakati ya kung'ang'ana kisu ikaanguka, mimi nikachukua. Na ilipochukua, kwa sababu niliona anainuka tena anakuja pande niko, nikamdunga. Leo no kwerira arerira narikorwo dioragire. Katika ile harakati nikimdunga au bwana, tulipokuwa atuelewani baba mtoto, sasa gari ilikuwa kwa gate kabisa, gate ya kuingia kwa shule. Yeye haliingia, kaingia kwa ofisi ya shule. Huyu alipoona huyu ameshuka, yeye aliingia ndani. Akafungua gate akaingia ndani ya shule. Na alipoingia kumchungulia alikuwa alienda akaingia kwa ofisi. Kuingia kwa ofisi, mimi nikitoka hivi kule mwanamke akaniattack. Akaniambia, wewe utaacha kusumbua bwanangu, utafute bwana mwingine akupelekee mtoto shule. Ona, mimi nilimwambia huyu ndio babake mtoto na ndiye atampeleka mtoto shule. From hapo nikakimbia. Na mtoto alikuwa hapo tu. Nikakimbia na nikaachanisha mtoto hapo na yeye, na ule baba mtoto naye alikuwa hapo ndani kwa shule. Sasa akitoka ndiye alipata ishafanyika venye imefanyika, na mimi siko nimeenda. Na after hapo nilienda kama 10 months. Kwa sababu ilikuwa January tarehe 10 na nilikuja kushikwa 012 mwezi wa 10. Ndio nilikuja kushikwa.
Sababu mimi mwenyewe niliposikia ule mama amekufa nilistuka. Ulisikia na nani? Nilisikia na jirani mwingine alinipigia simu, naiba yangu ndiye alinipigia simu akaniambia kwamba ule mama amekufa. Mimi nilipokimbia baba mtoto alichukua mtoto kwa sababu niliwasiliana na watu wake wakaniambia kwamba amechukua mtoto na yeye ako na yeye. Alipochukua mtoto hapo sikuwahi kumuona tena. Huwa na regret sana sababu sikukaa hivi nikafikiria katika maisha yangu naweza kufanya kitu kama hiyo. Na pia inanipatianga stress sana kwa sababu ni kitu sikuwahi kupanga katika moyo wangu kama naweza fanya kitu kama hiyo. Unaona? Na saa zingine hata nikinaweza kukumbuka nikasikia kama machozi. Sababu sikuwahi kupanga katika maisha yangu kama na yeye ama sikuwahi kulala hata nikaota nimeua mtu. Unaona? Mimi ningependa kuambia wale wamama ambao wako na watoto. Na unaona mna amuendani na mtu mnakaa mkikorofishana kila wakati. Kama uko na uwezo wa kuangalia mtoto wako, achana na wewe, achana na huyo mtu na ufuadi maisha yako na mtoto wako, uangalie maisha yako. Kwa sababu kama mimi ningekuwa najua huu mtu singemfuatilia. Unaona? Ningeachana na yeye na niangalie maisha yangu na nisomeshe mtoto wangu mwenyewe, niangalie maisha ya mtoto wangu na niachane kufuatana na yeye. Na kama ingekuwa hivyo I think singekuwa jela. Sababu hakuna mahali tungepitana na mtu, hakuna mahali tungekutana na yeye, sababu mimi mwenyewe niko na maisha yangu na mtoto wangu namwangalia peke yangu. Lakini usaidizi hakuna sahi niko jela, mtoto wangu sijai muona. Hata sura yake nimesahau alikuwa anakaa aje, kwa sababu hiyo miaka nimekaa miaka mingi, nilimwacha akiwa 3 years. Sahi ako 13 years. Sahi hata nikutane na yeye labda mtu aniambie ndio huyu. Mimi mwenyewe siwezi mkumbuka. Na yeye ndio alikuwa anashughulikia. Mimi sikuwa eti nimepanga kuenda kufanya kitu kama hiyo. Lakini na mimi nikikutana na yeye nilikuwa sijui kama wako wote. Maciaro mawe ya nigikuo. Na maciaro mawe ya megikuo, mũndũ nĩabatara amenye maciaro marĩa araciara kana mbegũ yothe mũndũ arahanda to nĩ akamigetha. Na njugi atĩ maũndũ maya maingĩ maroneka nĩ ũndũ wa mũndũ gũthiĩ gũkinyĩra ihoto ciake. Na njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ arahanda mbegũ rĩ, tiga gwĩtigĩra kũmigetha. Na wamigetha rĩ, menya mbegũ ĩyo ĩgũkinya kinya ha. Nĩ tondũ tuonete andũ aingĩ mũno. Mũndũ akagĩa ndũgũ na mũthuri wene, agacoka thutha ũcio makagĩa mwana. No nĩ kwenda mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, ĩyo ndũgũ ũgũgĩaga na mũndũ kana mũthuri wene kana mũtumia wene rĩ, macũngĩrĩrio mayo yuma kĩ? Kana nĩkĩ ũkwĩrĩgĩrĩire thutha wa kũgĩa ndũgũ na mũndũ mĩaka ĩtano, mĩaka ĩtandatũ na nĩ mũthuri wene? Nĩ ũramenya thutha wa maũndũ maingĩ, thutha wa gũikarania nĩ mũkagĩa mwana. Na mwagĩa mwana, githĩ mwana ũcio to nginya agakorwo na mabataro? Koguo nĩ wega mũndũ kwĩrora mũno mbegũ ĩrĩa ũrenda kũhanda, tondũ maciaro nĩmo me bata mũno harĩa marigĩrĩrio, tondũ kĩrĩkĩro kĩa ndeto kĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Menya kaũndũ karĩa ũreka thaa ici, marigĩrĩrio magakumbĩrĩria nako. Arauga nĩ athomete na rĩake na ũndũ atangĩenda no gwĩka ũndũ ũngĩtũma acoke njera. Experience yangu ile nimepata jela, kitu ya kwanza nimejua kusamehe. Kitu ya kwanza, kitu kingine pia nimejifundisha mambo mingi gerezani. Nimejifundisha vitu mingi ambapo ningekuwa pale raia zingejua vitu kama hizo. Najifundisha machine, pia nimesomea sheria, nimesomea paralegal, nimesomea kushona na machine, nimesomea kushona vitu mingi, sweta, vitambaa, vitu mingi nimejifundisha kushona hapa jela. Kusema hilo ukweli, jela ni mahali ingine ngumu sana. Sana sana kwa wale wanaingia jela wamefanya kitu na hawakupanga kufanya. Unapata kifungo inakuwa ngumu kwako. Unapata uko na stress, uone watoto wako, uone watu wako, uko na stress mingi. Kwa hivyo siwezi kutamani kurudi jela. Wala kitu yoyote inaweza nifanya nirudi jela, siwezi enda raia kufanya. Ni uru muno mundu kuhuthira guoko gwake gwika uru. Guoko gwaku ukurore wega muno. Kana ndu ucio wina uma naguo, kana nduri na uma naguo. Wendo uho wa gutwiria kana nima kana tima.
no ni wega kurora munda kae kuya guoko eke giko na guoko kugwake na makiria bwana kiberi andu agimoyaga moko mao mageka maundu na kinya thukuru ndare ya guoko na iguru gucokia kiuria no ni wega kuoko gwaku kuhuthira na njira yagirire kuruta mawira maku maria magireire no ni wega muno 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 uhuthire moko maku na njira yagireire.